Kigomano kia ushe jia wali era kiri ya kiri ga kuhani kagoko fururine mieli ere mehetuku. Lune kia beti ya kugia na mashiaro kule muigi wa Laikipia Rogogo County ine ya Laikipia. One dhudha wa aluri yeru wana ibuga conservancy kule hoshirigi milioni minogweta tunaidhatha tu. Lugurua mutaratara wa carbon credit kule mafururi maria meho tete. Na maria mashoga girela udhu kagia wali era na ajiranene. Maliri haga mafururi maria mateho tete itemine liyamo liya kwa itira maria matoligisha ilie. Kwa upande ya carbon, carbon sisi tuna katika conservancy za NRT, out of the 43 conservancies, 14 conservancies ndio lizipata carbon katika conservancy za NRT. Katika region yetu ni conservancy tano. Moja hiyo conservancy ni conservancy ambayo tunasherekea leo, hiyo launch basali. Each conservancy wanapata carbon ya pesa milioni 36. Odoyo ni okenera ilo ni ashiari na ikaria na ibuga. Alia maheto shirigi milioni inya hale besha ishi ile basari ya gudhomidhi ashia na shiao. Ile madhukuri na masekodari na makolleges. Hii konsama zimechukua nafasi ya kuwa katika ile 7 million ambao wakonayo ya community development ambao ni 60%. Wameeka 4 million ikuwe ya basari pekee, ambayo ukiangalia ni asilimia kubwa sana wameeka kwa upande ya education, ambayo inasaidia sana. Ye, kusema tu kwa numbers, hii conservancy imeweza kupatia wanafunzi 642 wa high school ndio walipata bursary ya leo, ambao each mwanafunzi alipata 5000. Liwaikalia yani maugeta ni megwekirira makiria guthaitira maria maturigisha ilie. Watu naifadhi mazingira kwa kupanda miti mashuleni. Tumeanzisha vilabu vya wanafunzi wanapanda miti mashuleni, pia wanapanda manyumbani, ili mambo ya kuhifadhi misitu iweze kukua katika eneo letu. Atuharibu msitu tu kukata miti ovyo ovyo, tuna trim na tunapanda zingine. Kwa hiyo hiyo ndio inatuletea faida, kwa sababu hatuharibu miti zetu za kiasili. Tunaongeza zingine na tunafunza watoto wa shule pia waweze kujua kupanda miti kule nyumbani na hata kule mashuleni. Carbon credit ni umwe wa maundu maria President William Ruto akoretwo agikirira makiria rinjira imwe ya guthing'iriria mafururi maria matongu mekirire na maigithie hari guthaitira maria maturigicirie kuna nimo mathukangagia na njira nene. Handu-ini ha Kameme TV, zitagwo Njoroge wa Kimani.